Da Juma. Kuna kitu nikwambia sio kama utaweza kuamini. Ah, ndugu yangu hapana. Mimi sio za lazima sianchosha. Zimenichosha, zimenichosha. Kila siku naila na naila. No, no, no. Ni bora sasa angekuwa naila. Unakumbuka demo ofisini? Kuna demo nilikwambia nataka nimfuatilie hata kidogo nitulize akili na nini na nini. Unajua kilichotokea? Yani mimi mambo yako sometimes bwana. Sisi tunakuwa gani? Asa mimi nitajua aje kati tunasimulia sasa hivi. Yule demo ambaye nataka nimfuatilie. Bado ni demo sasa hivi ndo demo wa Frank. Ah, usiniambie bwana. Yani Frank ndo anapewa usingizi na yule demo. Kamchukua Maria kwa upe kabisa. Da, ndugu yangu wewe naye unamikosa sana kwenye maisha yako. Unamikosa sana. Bi! Kama usama ndugu yangu. Kama ingekuwa ni Naira hapo ningesema kweli unamikosa. Sio Naira yule. Unajua kabisa pale nilikuwa nataka nizuge mzee. Sema nini? Unajua huyu jamaa huyu Frank huyu mwalifu sana huyu jamaa. Sio afu sio anaanzaje kuwa na sama demu yule. Au na mimi kama Frank tu. Kama vipi mwanangu? Eh, kiene. Eh, bana mbo vipi?